Tulimuona governor akisema yeye huwa hawaachi watu njaa. Huwa anapewa watu kakitu kadogo. Kwa Kenya ya sasa hivi, unaona kama hiyo sio handout na hizo handouts labda zinatoka wapi? Siwezi sema hiyo ni handouts manoti kwa sababu huyu governor kabla akuwe governor. Hata akiwa speaker, akiwa senator, alikuwa akienda mahali akipata wananchi. Wewe kama kiongozi umechaguliwa manoti. Hata mimi nikienda mahali uwezi wacha. Wewe ukipata watu, kuna wamama pale. Kuna vijana ambaye pia mambo yao yajakuwa mzuri. Governor akiwanulia sukari kwa makosa. Unajua juzi uliona EACC wa Kisamon Osoro. Osoro akiwa kule maeneo ya Bomet. Alisema mimi mkae chini mnisikize, after kunisikiza nitawalipa. Susan pia tunaona kama anaelekea mwelekeo huo. Osoro, kama ungeangalia wewe, you are a media person. Kama ungeangalia vizuri, Osoro hajaitwa huko kwa sababu ya hajaitwa kwa EACC kwa sababu ya kusema ati alipea watu pesa. Osoro aliitwa kwa sababu kuna matamshi alisema kwamba wabunge wanapitianga ofisi yake so that he approve his foreign trips. So hiyo ndo mambo alitoa. Hakuitwa kwa sababu ati aliambia watu kaeni tawapanga pana. Na hii ni Kenya manoti. Kwani kusaidia wananchi nini wapatiwe kitu kidogo? Iko makosa. Lakini mheshimiwa Duale, tukielekea upande huo hatutakuwa tunaenda vizuri kwa sababu iko mkutano wote watu watajua wanapewa kakitu kadogo. Kwa hivyo lazima watu ni sukari sio kakitu. Anaambiwa na anapewa tu sukari, waende nyumbani wapikie watoto chai nini na nini na maisha endelee. Hakuna makosa. Na hii sukari ni yake, inatoka kwa mfuko yake ama ni kwa county? Governor ako na foundation yake, kwa sababu nimesema kuanzia kuwe speaker mpaka akakuwa senate amekuwa akipeana ile kuambiana asante ya sukari ile. Unajua kama wewe kiongozi unaenda mahali, ukiona watu wako na shida uwezi waache hivyo, unawapea. Hata mimi nimekuambia nikitembea mahali nasikia vibaya, hata ile mshahara yangu kidogo natoa na peana, which is okay, inakubalika kwa sababu ni yangu hiyo, nimepewa mimi. So mimi sio ule mtu ambaye, na governor si mchoyo. Tumekuwa na governor magovernors wachoyo kabisa. Huyo governor si mchoyo na ni mama. Sasa una expect mama afanye nini? Akienda mahali na alisema wamepelekea maziwa, sasa akaongezea sukari.